Kweli nishaona lakini acha nionyeshe and I'm very excited. Aki si change. Guys, guess who is 67? Woo, nimemaliza, nimeangusha cages mbili. Mbili mzima. Hey guys, welcome back to my YouTube channel. My name is Naomi of the Morende. Guys, I have very exciting news. I have very good news. Unaona venye niko hivi, I was 69 kgs now. Kwambe sahi nimepima, I'm 67, guys. Imagine hizi tizi nimekuwa nikifanya za mchezo. Sijui zinaitwa aje, nitawaonyesha baadaye. Hivi. Hivi nafanya kama komando pastanganga. So hizo ndio zimeninini. Hiyo makelele ya pastanganga inaingia kwa video yangu, inaweza leta copyright claim. So nimekuwa nikifanya sijui zinaitwa legris ama nini. Hivi tu, naino mugu hivi. Hivi, mkwa nataka kuwalk on my belly. On my belly. Acha nishike nione kama nini. Hivi, isha na msina beti ni breathe out. Hii ni lomi. Flat tummy is coming. Flat tummy is coming my way. Yeah, so I'm shed 62 kg, 2 kg, so I'm at 67 and I need to be at 62, so I have 5 more to go. Yeah, and it's very simple exercises. I don't know if so nikisha maliza na hiyo nikuje za ku reduce. Nasikia naona kama imekuwa mzito kidogo kubwa. Hakufai kukua na kitu ina dance hapa chini. Mami songa. Acha nitoke. Bye bye guys. Don't forget to subscribe.